hata sio serikali peke yake. Sisi pia tukiwa chama cha wazazi tulitengeneza guideline yetu. Na tukasema kwa wakati huu wa COVID-19 hatutaki kuona wageni kwa mashule zetu kwa sababu watakuwa na hatarisha maisha ya watoto wetu. So tuliambia principals tafadhalini, ina wa guideline tulikuwa na fasha, tulikuwa viongozi wote wa counties wote tukasema kwamba sisi guideline yetu hatutaki wageni wowote katika mashule zetu kwa sasa. Lakini wakati mwingine kama corona imeisha unakaribisha shule. Kama unataka kuja kwenda kusalimia mtoto, lakini kwa sasa hata kama ni mzazi tuleka kwamba mikakati iwekwe. Sisi hatujawazuia, lakini tunataka kuikabili hii janga la corona. Hii ndio sababu kuu sisi kusema tutaki kuona wageni wote shuleni. Hapo bado kidogo niko na tashwishi, sababu wanahabari ni kama wale other essential service providers, kama labda wauguzi ama hata askari, hawezi wakazuiliwa sababu wanaenda kuangalia hali jinsi ilivyo. Ili labda is pengine kwa ufupi ningesema kama uko na report kwamba fulani ndiye ametoa, I think is the best wende ulize mwenye atoa the information. Kani kwa upande wetu sisi wa sasa tulisema tutaki kuona mgeni wote kwa sasa kama shule zetu kwa sababu ya ile mkongamano. Mwingine wezi jua ametoka wapi, anaingia shule asubuhi, after 3 hours msaada mwingine, jioni mwingine, hatuwezi chukua hawa wageni wameenda shule wako namna gani. Hivyo ndio tulisema sisi tukiwa chama cha wazazi.